ni jukumu letu, maana Ubungo ni mwanachama wa DRPA na jambo lenyewe linafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama DRPA Ubungo kwa mkutano umeenda vizuri na ajenda zote sasa tunaondoka, ajenda zote zimewekwa wazi mezani, wanachama wote waliokidhi vigezo wamekuja mkutano mkuu. Kwa sisi kama DRPA tuwapongeze kwa hilo, na hii ni fundisho kwa vyama vyote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tufanye kazi kushirikiano, tuwe na amani. Amani huwezi kufanya kazi ya mpira bila kuwa na amani sehemu. Kwa sisi kama DRPA tupo tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataonyesha nia yake ya dhati kuendesha mpira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Umekuwa ni mwenyekiti kabla hujafanya mkutano niliwaita, kabla hujafanya uchaguzi niliwaita, nikakaa nao, nikaongea nao, na zaidi niwaambie wavunje makundi. Na hata baada ya mkutano niwaambie, baada ya uchaguzi wao niliwaita, waambie wavunje makundi, watu washirikiane, wafanye kazi. Mambo ya uchaguzi imepita, sasa hivi tufanye kazi ya mpira, tuendeshe ligi, tuone tunapataje wachezaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini mpaka dakika hii imekuja hapa naondoka, sijapata malalamiko wala kuna kundi gani melalamika kuhusu uongozi ambao umechaguliwa. Na hilo jambo nzuri katika mpira, ili uweze kufanya kazi vizuri, kufanya maendeleo ya mpira, lazima mfanye kazi kwa kushirikiana bila kuwa na upendeleo na mtu yote. Kumekuwa na mfululizo wa siku za hivi karibuni wilaya tofauti kufanya mikutano mikuu. Inatoa tafsiri gani na kesho ya mpira wa Dar es Salaam unaitazamaje? Huwezi kuendesha mkutano bila kuwa na mkutano. Huwezi kuendesha mpira bila kuwa na mkutano mkuu. Wanachama wote wanataka mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio unawaambia nini umefanya katika ndani ya mwaka au katika uongozi wako. Kwa wanachama ndio wana haki ya kusema, maana wanachama ndio wana haki ya kusema bwana, hapa tunaenda ipo njia sahihi au tunaenda njia ambayo sahihi. Kwa hiyo vyama vyote vya wilaya wanapofanya mkutano mkuu wanaonyesha ni uongozi upo tayari kushirikiana na wanachama ili kuona nini kinachofanyika, haki ambayo inafanyika katika vyama vyetu hivi. Na hawezi kufanya kazi yoyote bila kuambia mapato, matumizi, na wanachama ndio wenye chama chao. Kwa hiyo tuseme tupongeze viongozi wa wilaya wanapofanya mkutano mkuu, na sisi kama mkoa, wilaya zote 5 tunapongeze kwa sababu kila wilaya imejitahidi kufanya mkutano mkuu na inakuwa na amani bila kuwa na vurugu yoyote. Maana yake viongozi wote wanakubalika katika uongozi ambao tuna. Salaam yako ina timu 3 kwenye mashindano ya klabu barani Afrika, klabu ya Yanga, Simba na Azam, na tayari leo Singida pia wako. Hali maana kweli Dar es Salaam tuna vilabu vitatu pamoja na Singida inawakilisha nchi. Kwa hiyo katika nchi yetu tuna vilabu 4 katika mashindano makubwa, na timu 2 zimeanza kupoteza mechi ambazo zinachezwa Jumaa na Jumamosi, lakini hayo yote ni matokeo ndani ya uwanja. Naamini bado wana nafasi nzuri wakija kujipanga hapa nyumbani ili tuweze kupata point. Kwa hiyo na leo timu yetu nyingine Azam anacheza pale Kenya, naamini mechi ya leo saa 10 itakuwa nzuri kwa upande wetu wa Tanzania na tuondoka na ushindi katika mechi ya leo. Jioni tutakuwa na mechi pale Zanzibar, Singida wanacheza, naamini kwa mechi za leo timu zetu za Tanzania zitafanya vizuri. Kwa wenzetu waliotangulia wamepoteza, lakini wasikate tamaa. Huwezi kukata tamaa, bado nafasi ipo katika mechi zinazofuata. Shukrani sana.